Sasa kwenye kikao hiki cha RCC tumejadiliana mambo mengi, lakini jambo moja kubwa ambalo tumejadiliana nalo ni kuhusiana hili ambalo tumekwisha litolea maamuzi na tumekwisha liandika kwamba tumwandikie barua mheshimiwa waziri wetu, alafu baada ya hapo atatujibu vizuri. Lakini jambo jingine la muhimu sana alilolizungumza pia katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa ni kuhusiana na ufikiri wa namna pia ya kuendelea kupendekeza angalau kuongeza maeneo ya kiutawala kwa mkoa wa Dar es Salaam. Tulipendekeza kidogo kwa mheshimiwa waziri wetu wa ardhi kwamba angalau Dar es Salaam iwe na mikoa ya ardhi. Kuna logic kwa nini kuna mikoa ya ardhi, ili kupunguza kasi ya migogoro mingi ambayo mnaiona. Na katika hili kikao hiki kwa dhati kabisa, juzi nimeona baadhi ya matapeli ambao wamenyang'anya ardhi za watu wamejenga majengo makubwa kwenye ardhi hizo, na juzi baada ya maamuzi wakaenda mahakamani, na jana mahakama ikaamua kwamba yule bwana hana haki. Jana jioni nilimpongeza mheshimiwa waziri kwa kuchukua hatua kwenda kubomoa haraka kabisa jengo la tapeli. Hiyo ndio Dar es Salaam nzuri tunayoitarajia. Watu wanalia, kwenda wanarudi, kwenda wanarudi. Kwa hiyo hatuwezi kujenga mji wetu kama tukijenga watu wenye dhuluma. Juzi nimemwona mama moja hapa anapiga kelele, nadhani yuko Shinyanga. Anasema mimi polisi wananitishia, yuko Arusha. Polisi wananitishia, wanataka kuniua. Huyo mama ameshanyang'anya hela za watu, amefungua na kampuni ipo kabisa. Anajifanya anauza magari, watu wanalipa sijui na hela na kila kitu. Halafu baada ya muda wakimkamata kwanza kumdai, anakwenda mahakamani kwamba hiyo ni kesi ya madai. Tumeshasema. Na siku nyingine pia nilikuwa kwenye jimbo gani nimesahau kidogo, jimbo la Temeke nadhani, pia mmoja wa wilaya ya Temeke. Kuna mama mmoja naye anafanya hivyo hivyo. Lakini jeshi la polisi niliwaambia mkamlete, na nilipita Oyster Bay mwenyewe kuhakikisha kwamba yule mama anakamatwa na anakuja, na nikasema huyu mama ikiwezekana hatuwezi kucheza na watu wanaocheza na maisha ya watu. Kwa hata huyo mama aliyoko Arusha ambaye amekwenda kule Arusha, tumekwisha elekeza vyombo vyetu kesho kabla ya jioni huyo mama awe patikana Dar es Salaam, ili wananchi wanaolia na mateso haya kuita kesi za madai, mtu amelipa hela afu na kwenda tunasema nitakuwa na kulipa 10,000 kunyang'anywa namna hii, hatuweze kuruhusu katika mkoa wetu. Na hili nimewaambia wenzangu kabisa, nimemwambia Pande Mlilo, tumemwambia Mafwele ambaye ni RCO, wote hawa kwamba tusicheke na hao, aminywe huku vizuri afu mtendelee. Kwa hiyo huku nako swala Kinondoni kubomoa yale manyumba yale ndio safi. Halmashauri haiwezi kuingia kwenye unyang'anyi hata kama kuna jambo lolote limefanyika mahali popote. Ndio maana nilisema madiwani msiwe sehemu ya kuchochea migogoro, ya kutia utambi, ya kutia mafuta kwenye migogoro. Ninyi ni migogoro. Ukishakuwa diwani una utofauti na mkuu, ukishakuwa diwani una utofauti na mkurugenzi. Vikao vyenu ni vya ndani afu na kwenda. Vinginevyo ni kwamba mtakwenda tu kujadiliana huko, lakini ukweli mnaujua kwamba tuweze kunyang'anya haki za watu. Jambo jingine ambalo tumekubaliana hapa kwenye kikao ni usafi wa mji wetu. Hivi ninapozungumza Dar es Salaam, uchafu unaoweza kuwepo, tunaweza kupata maambukizi ama magonjwa ya mlipuko yakiwemo kipindupindu. Sasa kila mkuu wa wilaya, kila mkurugenzi, kila mdiwani, kila meya ajiulize kesho ikisikika kwamba kuna dalili za kipindupindu zimeanzia kwenye mtaa fulani, kila mmoja ajipime kwa uwezo wake kwamba je, sababu ni nini na kwa nini tumefikia hapo tulipofikia. Ukiuliza masuala ya uchafu, wengine wanasema ni mifumo, sio ni vitu gani. Sasa hebu tuwe serious pia kwenye jambo hili. Wenzangu wa Kinondoni nafikiri mnakumbuka tulikuwa pia na mheshimiwa mbunge na mstahiki meya. Tumekwenda kwa yule Mchina pale, mnakumbuka pale. Yule Mchina ukiangalia ripoti ya NEMC iliyoko pale, ukisoma vizuri ile ripoti, yule bwana tutamfukuza leo. Ukisoma vizuri yule jamaa utamuondoa, sasa hivi utamfukuza. Lakini tunafanya nini kumsaidia mtu anayekusanya takataka na kuzichakata na kubadilisha kuwa ajira, kuwa fedha, kuwa energy, kuwa na kadhalika? Yale mauchafu tulivyoyaona pale, machupa yale, Right angeacha. Yeye anasema hizi chupa nazichakata nazituma China, tunakwenda kutengeneza t-shirt, tunatengeneza viatu vya Adidas, tunatengeneza sio vitu gani. Lakini sisi macho yetu ndio ule ule ushauri ambao umetolewa. Ukiona takataka hapo, ukiona kopo hapo nje, wazo la haraka, ondoa takataka hii. Je, ni lini ukiona chupa wazo la haraka litasema chukua hela hii? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kufikiria, tukianza kufikiri nje na box, tunaweza tukaona kopo ni mtaji, ndani ya box kopo ni uchafu. Kwa hiyo kumbe lazima tu enlarge mipaka ya ufikiri ili tufikiri nje na box, namna tunavyoweza kutumia takataka na kuikonvert kuwa ajira, kuwa crude oil, kuwa energy, kuwa mbolea na kadhalika kwa watu wetu. Kwa hiyo ndio ile ambayo tumesema kwamba ile mikopo ambayo tunawakopesha watu ya bilioni 5, bilioni 10, bilioni gapi, then mwisho unasema nilikuwa na bilioni 30 nimekopesha watu wasioonekana, wasiojulikana, wasiopatikana. Hivi bilioni 30, kwa nini basi ungejikakamua tubadilishe tu namna, basi tuwe na hata viwanda vizito vikubwa vitatu vya bilioni 10 ili uwe na uwezo kuonyesha kwamba kiwanda hiki badala ya kukopesha watu 5 tuliamua kuwa na kiwanda kinachoajiri watu 500. Watu kupata ujira. Sasa mawazo haya lazima watu waanzishe mahali fulani, alafu wengine ndipo waweze kuiga. Maana kwenye mifumo yetu sisi ya kimaisha wapo watu ambao hata mtihani ungekuwa ni mwepesi kwa namna gani, akijaza jibu lake lazima uulize kwa mwenzie, eti wewe umejaza nini? Hata kama mtihani mwepesi kwa namna gani. Sasa kama ulikuwa na kacha ya kuangalizia kutoka kule, usifikiri imekufa ile kacha. Ile kacha ni endelevu. Lazima utaendelea kuangalizia. Yaani wewe mwenyewe lazima uendelee kuangalizia, alafu ndipo unapanga. Kwa nini? Ndio maana mnakuta kila siku tunaomba barua kwenda kujifunza Kahama. Tunaomba barua kwenda kujifunza Nairobi. Tunaomba barua kwenda kujifunza Burundi. Haya mmerudi. Bado kwenye kufanya, barua itakuja tena. Tunaomba barua tukajifunze Indonesia namna ya kufanya. Kwa hiyo hapa pana tatizo. Sisemi kwamba nyinyi ndio mko mnaingirizia. Ila nachosisitiza ni kwamba bado hakuna ule msimamo thabiti wa kusema sasa tunaanza. Sasa tunaanza. Mimi naomba sana ndugu zangu, ushauri huu uliotolewa Dar es Salaam tukitreat kwa jicho la mbali. Siku moja nilikuwa naongea na mkurugenzi nadhani wa Kinondoni. Usiku nilikuwa nakwenda kwenye operation kadhaa. Ilikuwa kama saa 7. Nikaa nimekaa naangalia Coco Beach jinsi palivyo. Nikapaangalia. Hapo nikawa sasa najifikiria vizuri. Hivi mimi na ndugu yangu Songoro tukiamua kwenda kukaa pale tunapanakalika kweli pale? Sasa nikapiga mahesabu siku tukidundwa ngumi na makofi kwamba mkuu wa mkoa ametandikiwa pale Coco Beach, je, itakuwaje? Nikafikiria kwamba wazo la kupawekeza linaweza kuwa lilikuwa nzuri, lakini kilichowekezwa sasa kinafika kati, kinakuwa kama tija yake sio kubwa, imekuwa ni uchafu. Ukiangalia watu waliokuwa wenyeji wa huu mkoa zamani, zile beach zile sasa hivi tu mimavi inakwenda kule, inakwenda mauchafu, bichi zinanuka, zimekuwa chafu. Yale makoro nini yale sio yale yanabomolewa. Kwa hiyo ule uasili wenyewe wa kibichi leo haupo tena. Tumeupoteza kwa sababu ya starehe ya siku moja tu ya kuuza bia. Coco Beach imekuwa ni ya bia. Sio tena uwekezaji mzuri. Lakini kumbe zingeweza kuwepo na executive lounge pale, ziko pale, ingeweza kuwepo hata shopping mall fulani, watu wanafanya biashara. Inatengenezwa one stop center ya mtu kwa yote kufanya kitu chochote. Mtu mwenye gym anaingia, anayetaka kunywa bia moja anaingia, anayetaka kucheza michezo ya kukimbia anaingia, anayetaka kiwanja cha basketi anaingia, ili mradi kusio kuna majengo makubwa yanayoweza kuathiri sura iliyopo sasa. lakini kwa sasa ambayo ndio sura na ndio kitambulisho cha hata mji wa Ilala vizuri beach tumeshaimaliza. Sasa tulifikiriaje mara ya kwanza? Inawezekana tulifikiria kwamba hapa tukipata milioni 10 zitaboosti mapato yetu. Tukipata milioni 10 zitaboosti mapato yetu. Hayazilisha boosti then. Kati ya muuza bia pale leo, muuza bia yule anaweza kupata hata milioni 20 kwa siku kwenye kuuza bia. Lakini trust me, halmashauri hamtapata mapato kwa sababu kukata risiti ili uweze kupata pesa sio jambo jepesi huko mavilabuni. Kwa lazima tuingie kwenye uchumi ambao unaitwa press button economy. Wewe hata kama umelala ndani. Hata kama umelala ndani, kodi yako utaipata. Kwa hiyo mambo haya Mungu akikujalia kukupatia eneo zuri, usipolifikiria unaliua kabisa. Leo nyinyi mliotembea vizuri, mkishuka tu hata Marekani, ukisema ukishuka tu hata New York kwamba nataka niende mji, nataka niende nikaone kitambulisho fulani, wanakupeleka. Nyinyi mliotembea vizuri, mkishuka Istanbul ukisema kwamba nataka nipeleke eneo ambalo ni zuri zaidi, wanakupeleka. Kuna kitambulisho. Lakini hapa ukishuka pale stendi ya Magufuli, si unasema naenda wapi? Ukishuka airport, si unasema unaelekea wapi? Wanakokupeleka ni huku ndani ambako hakuna kitu chochote. Mahoteli yetu saizi yanawekezwa sehemu nzuri, kwa mfano Rotana. Rotana ina 5 star ndani, nje ina 1 star. Yaani mazingira ya nje ni nyota 1, ndani ni nyota 5. Sababu nje ukizubaa pale unanyang'anywa pochi. Nje pale ukizubaa unagongwa na bodaboda, si ndio? Hiyo ndio hoteli nyota 5. Mazingira yake haya facilitate. Hayaruhusu vizuri. Kwa mimi naomba sana kwa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu zangu wote tuwe tunafikiria. Yaani tusifikirie kwa kulaumiana. Kila mmoja afikirie kwenye sekta yake. Tunafanyaje? Wazee wa Temeke tunafanyaje? Wazee wa Kinondoni tunafanyaje? Baada ya muda mnakaa kwa pamoja nyinyi wenyewe, mnajadiliana mambo yenu wenyewe ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Tukifanya namna hiyo, naamini mkoa wetu wa Dar es Salaam utakuwa ni mkoa shirikishi na maendeleo yake yatakuwa ni owned na kila mmoja. Nilikuwa naomba nihitimishe kwa hoja hii ya kuhusiana mapendekezo ya kugawanya maeneo ya kiutawala. Naombeni mzipandishe haraka. Kama zipo ili tuweze kushughulikia. Juzi nimekwenda kule Kinondoni, nimeiona hospitali ya wilaya ya Mabwepande. Nikakaa nikatafakari sana. Kwamba hivi Mabwepande mpaka muda wote itaitwa hivyo hivyo au na yenyewe tuipe proposal ya kuwa halmashauri. Hospitali kubwa sana. Lakini ule mji kule ukishajengwa, nadhani kuna haja kunyang'anya baadhi ya wilaya, baadhi ya kata za Ubungo, baadhi ya kata za Kinondoni, alafu mkaunda halmashauri inayojitegemea kabisa. Kule mahala ni kukubwa, ni kukubwa, ni kukubwa sana. Na tukisha harakisha kuwa na halmashauri, maana yake ndo maendeleo. Halmashauri ni maendeleo kuliko wilaya. Wilaya ni maeneo ya kiutawala tu, lakini halmashauri unazungumzia tax collection, unazungumzia miundombinu, unazungumzia ujenzi wa vitu mbalimbali. Kwa hiyo hebu tuanze kufikiria hili. Nafikiri mkuu wa wilaya wa Kinondoni upo na wote mnaohusika kule Kinondoni mpo. Tuanze kuyaangalia haya. Mimi nimezunguka kiukweli, kama unafanya kazi mkoa wa Dar es Salaam, kama wewe sio mtu wa janja, unafanya kweli, huu mkoa ni mkubwa sana. Ni mkubwa sana. Nadhani ifike wakati tupendekeze mgawanyiko, sio kwa sababu ya hoja za kieneo, ni kwa sababu ya demographic truth of the area. Kwa sababu ya hiyo taarifa za kidemografia za watu walioko hapa na idadi yao, ndio iwe fakta ya kuweza pia kugawa mkoa wilaya ili angalau ziweze kuingia kwenye huduma zaidi kwa watu. Kwa hata utapeli mnaoona wakati mwingine ni kwa sababu mtu atoke wapi kule Chanika aje kwa mkurugenzi hapa katikati, aje atoke Msongola, atoke Mbande angalau ni karibu, si ndio? Mbande angalau ni karibu kuja mpaka Chamanzi. Lakini leo atoke Mbopo, atoke si wapi kule, aje atafute Kinondoni hapo, sio mzaha. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwa kweli tuna kazi fulani. Kama kweli unafanya kazi Dar es Salaam, ni jambo ambalo linahitaji kuliangalia upya zaidi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania